Hili ndio eneo sahihi la kumwokoa mke wako. Umemwona yule? Anaitwa Njenje. Yeye ndo msimamizi wa mizimu ya huko msituni. Kwa hiyo, kwa mtu yeyote mwenye shida ya kumwangamiza adui yake, yeye ndo kazi yake. Hodi. Mwanji. Ngoja nimtazame. Hayupo. Atakuwa ameenda wapi? Sifahamu, yupo mkewe ambaye bado hajitambui. Sawa. Kwa kuwa hayupo, ni vyema tukamsubiri. Na kile kifaa umefikia wapi? Ni hapa hapa mlangoni. Alifikia mke wangu. Kwa vile ni hatari, ni vyema ningekifukua. Sawa, kifukue. Habari yako Sebamana? Salama. Vipi mtoto anaendeleaje? Maana nilisikia anaumwa sana. Mtoto anaendelea vizuri. Namshukuru Mungu, Tano alimsaidia. Tano? Ndio. Oh. Vizuri. Maana nimekuona mbeba chakula nikajua naelekea hospitali. Nikajua mtoto amelazwa. Hapana. Hiki chakula kuna mtu anampelekea. Kim, mimi sasa hivi ni mtu mwingine kabisa. Nimeamua kubadilika. Nimeona nimrudie Mwenyezi Mungu kwa sababu naona ndo njia sahihi kabisa. Zumba yule ambaye ulikuwa unamfahamu kipindi kile sio wa sasa hivi. Nilikuwa mlevi, sina maana yoyote ile. Lakini sasa hivi nimeamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Na nimekuja kwako nataka nikuombe. Unifikirie. Maana hakuna mwanamke mwingine yoyote ninayempenda zaidi yako. Ni wewe tu ndo ninakupenda zaidi. Kwa hiyo naomba unifikirie na mimi basi. Unipe jibu langu kwa haraka. Zumba. Yaani wewe uchokisau ni kitu kimoja. Yaani kwamba mimi siwezi kuwa na wewe. Na unajua kwamba nina mwanaume ninayempenda na sio wewe. Yaani kuwa na wewe hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Sijanielewa? Iko tu ndo umesahau. Sasa Kimu, unavyosema kwamba kuna mtu unampenda, unasahau kuwa kwamba mimi ndo nina mapenzi ya dhati juu yako. Yaani Kimu, nikwambie kwamba mimi ndo ninakupenda kweli. Yaani hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anakupenda zaidi yangu. Usinifanyie hivyo bwana. Kimu, usinifanyie hivyo nakuomba. Hakika umependeza sana. Zumba,
Naona umebadilika sasa. Naamini mambo yako yote ya kijinga umeacha. Kim, huyu ndio mwanaume sahihi kwa sasa. Na anafaa kukuoa. Kwa sababu kijana wa watu amebadilika na ni mstaarabu. Na inaonesha anakupenda sana. Tano, haipo hivyo unavyofikiria wewe. Mimi Zumba tulikuwa tunajaribu kubadilishana mawazo. Na hakuna kingine. Acha uongo. Ishara niliyoiona hapa inaonesha mko kwenye mapenzi ya dhati. Na nilivyowaona hapa nahisi mlikuwa mnajadili ndoa yenu itakavyokuwa. Mimi nawaombea na nawapa baraka tele. Mkikaa kwenye ndoa yenu msigombane na Mungu atawajalia. Tano. Tano. Siache wewe. Tano. Maelekezo na ajua vyema. Jana, unachotaka kukifanya, umezamilia au umeshawishiwa na mtu? Una hofu? Kumbuka ulikuja kwangu ukahitaji msaada. Na niko hapa kukusaidia. Mwanji, usijisahulishe. Mkeo yupo katika hatari kubwa sana ya kupoteza maisha. Unajua namna gani umehangaika wewe na mkeo kwa ajili ya kuokoa maisha yake na hujafanikiwa hata chembe. Unajua nini kimekuleta hapa? Kama utachoma kwenye huo mti, alafu kachomoa shoka, basi mkeo atakufa. Unatakiwa uchome na uache shoka hapo hapo ili aliyokufanyia ubaya awe chizi. Sasa maamuzi ni yako. Kuendelea kuona mkeo anateseka au kumwokoa mkeo? Niamini. Mimi na Zumba pale kilichokuwa kinaendelea na sio mahusiano, bali tu tulikuwa tunajaribu kubadilishana mawazo. Na siwezi kufanya hivyo kwa sababu wewe ndio mwanaume pekee ninayekupenda. Siwezi kuwa na mwanaume mwingine tena tano. Hivi wewe? Yaani hauoni hata aibu ya kunidanganya? Nimekuta kabisa mpo kwenye penzi zito. Alafu tena hapo unanidanganya. Unaniona mimi sina akili? Mimi siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Zumba ndio mwanaume sahihi anayekupenda. Tano, siwezi kuongopea, na kwa nini fanye hivyo?
5000. Hongera sana Tano. Nafurahi kuona umesimama na furaha ya moyo wako. Mimi nafurahi kuona mko pamoja. Kwa sababu huyu binti ndo ambaye wewe unaendana naye. Kila siku nitakuombea kwa Mungu ili muweze kuoana na mpate vitoto vizuri sana. Furaha njema. Sandra. Sandra. Hey, koma. Wewe. Naomba ukome. Koma. Nitakuua Kim. Kim nitakuua. Nimetoka kwako, lakini sikukukuta. Nilikuja ili nikupe taarifa ya kwamba bado Mwina anania kumuua Tano. Na kuna mdada anamtumia, anaitwa Sibomana. Sibomana? Namfahamu huyo binti. Lakini, kwa nini Mwina bado anaendeza usiri ya zoichi kisasi? Nahisi bado ana uchungu na wazazi wake. Ndiyo maana bado anania kulipiza kisasi. Hata kama ana uchungu na wazazi wake, lakini ile jambo litakiwa liishe. Kwa nini Mwina anakuwa mkaidi kiasi hichi? Hata hivyo nimetoka kwa Kanibla kumweleza yale masuala ya Mwina alionieleza ili tuendelee kuweka ulinzi. Unahitajika kuwa makini sana. Huu mchezo unaweza kukugharimu hata wewe. Kwa hiyo ni vyema tu ukaachana nao na ufanye mambo mengine. Na ndio maana mwanzo tu wa hili swala nilikuja ili nikupe taarifa. Kama ni visa vya kwao wenyewe. Hichi kijiji ni changu. Linapotokea tatizo lolote, natakiwa niwe mstari wa mbele kutoa msaada. Na ndio maana niliwafuata nyinyi ili muweze kumshawishi Tano aweze kulisi mikoba ili nisaidiane naye kwenye hichi kijiji. Unamjua Mwina, lakini mwisho wake utakuwa ni mbaya. Na ndio maana tuliungana sisi vijana ili tuwe mstari wa mbele. Linapotokea tatizo wote tunashikamana. Na ndio maana tunang'ang'ana ili Tano aweze kulisi mikoba. Kwaheri. Karibu sana Sibomana. Asante. Karibu sana. Ila Sibomana, mimi sikutegemea kama ungeleta chakula kweli. Da. Nitafurahi kama usiku wa leo mtatumia hiki chakula. Sawa Sibomana, ila nikombe kitu. Siku nyingine usitulete chakula. Kwa sababu tuliofanya kwa mwanao, tumefanya kutimiza wajibu wetu. Hii ni karama tulopewa na Mwenyezi Mungu. Na tumeletwa ili tuwasaidie binadamu wenzetu. Hatuwezi kuwaacha nyinyi mkiteseka wakati uwezo wa kuwasaidia tunao. Lakini kutuletea chakula ni kama tufanyie malipo. Hata mizimu yenyewe itakasirika kuona kama tunapokea rushwa kwa wagonjwa. Na kitu kingine, hata wananchi wakipita wakiona mimi napokea chakula kutoka kwako, watatuelewa vibaya. Wote kwa umeleta kwa wema, lakini mtu mwingine akiona atajua sisi tunapokea rushwa. Kwa sababu sisi tuna uwezo wa kuatibu, atajua kama tunapokea rushwa kutoka kwenu. Na ni kitu ambacho sio kweli. Nikuombe tu usirudie tena siku nyingine. Yale tulofanya kwa mwanao tumefanya kwa wema tu. Sawa, lakini haimaanishi hiki chakula nitaleta siku zote.
Nimeleta tu kwa leo kuambia kama asante na kuonesha upendo wangu kwenu kwa jinsi gani ninavyowapenda. Mimi nikushukuru sana kwa wema wako. Basi ngoja niende nikabadilishe chakula nikupe kontena lako. Hapana, usinipe kontena. Nitalifuata kesho nikiwa na mwanangu. Na yeye anahitaji kutoa asante yake. Nimemfanyia kitu kikubwa sana. Kwa nyie mnaweza mkaona kwamba mmefanya kawaida, lakini mmenifanyia kitu kikubwa hapa moyo wangu. Hamjui ni jinsi gani unafurahi. Kesho nitakuja na mwanangu ili na yeye atoe shukrani zake. Sana shukuru. Butua! Butua! Butua. Nini umefanya sasa mdogo wangu? Yaani kisa mali tu. Kisa mali. Mbona nilikwambia uza kila kitu Butua? Mbona nilikwambia chukua kila kitu? Angalia sasa kilichokukuta. Yaani mimi ndio tena nahangaika na mke wangu. Nateseka na mke wangu. Kumbe ni wewe ndo sababu. Ah. Butua. Sijakuelewa unamaanisha nini? Mzee. Mimi nimetoka kwa mganga. Nilienda kuangalia nani aliyemloga mke wangu. Nafika kule kumbe ni Butua. Kumbe Butua ndo anifanya mimi nateseka, mke wangu anateseka. Angalia sasa. Hii ni nini sasa hii? Ananiongezea majanga mengine tena. Ah. Umekosea sana. Nimekosea nini mzee? Hali ya kuwa mimi nimeenda kumwangalia adui yangu ni nani? Afu namkuta ni ndugu yangu. Butua alikuja nyumbani kwangu. Akanieleza tatizo zima aliyolifanya. Sawa? Aliniomba nije kama mzee wa kijiji. Na ndio maana nimekuja naye. Sasa umeshindwa hata kufanya subira? Ha? Butua. Kwa nini usingelifanya hili jambo muda mrefu mke wangu akapona? Paka leo nakukuta kweli. Mme wangu. Mbona niko hivi? Mke wangu, umepona? Kwani nilikuwa naumwa? Sandra, naomba unisikilize mama angu. Mimi nakupenda sana wewe. Wewe ndo kila kitu kwangu. Nakuomba. Mimi uwe nilikuwa sizungumzi naye chochote. Alikuwa ananiomba tu msamaha. Hakuna chochote kinaendelea mama. Tano. Hebu naomba unisikilize. Mimi nimefurahi sana kuona mkiwa pamoja. Kwa sababu yule ndio mwanamke ambao wewe unaendana naye na sio mimi. Yaani unanihukumu bure tu. Unanihukumu bila sababu. Wewe ndio kila kitu, wewe ndio maisha yangu. Na mimi nakuahidi, mimi sitokuchezea Sandra. Yaani mimi nitakuoa. Tano. Tano. Hebu nipumzishe kwanza. Tano ndo maana nilikuwa nakukataa. Mimi sio mwanamke wa type yako. Yule aliyosimama naye pale yule binti, wewe ndo ambaye unaendana naye na sio mimi. Hebu nisikilize basi. Sandra. Nakuomba. Na hiki kitu hakitakuja kutokea tena Sandra. Mimi nakupenda wewe mama. Ah. Safi sana. Sandra, nilikuwa nakwambia hili jambo, lakini wewe ulikuwa unabisha. Eh? Leo naona umeamua kufanya hadharani. Mahaba. Mapenzi. Yana taradadi tu.
unaweza kufanya chochote bila kumhofia mtu yoyote. Sawa. Tano. Umejipata sasa eh? Naona umejipata mzee. Lakini nilikuambia tafuta sana hela. Ukishapata hela unaweza kumiliki msichana yoyote yule. Ndio haya sasa. iko poa. Mapenzi mema. Mapenzi mema. Niache. Sandra! Hiki ni kile chakula ambacho ameleta Sibomana. Dada, hiki kitu mimi sijakipenda. Kwa sababu hata watu wakija kugundua kwamba tunawatibu alafu wanatupa chakula, tutaonekana hatufai kabisa. Na ndio maana mimi huwa nakataa. Kwa sababu hiki kijiji mimi nakijua vizuri. Ambayo yatakuja kututokea yatakuwa makubwa zaidi ya hiki chakula. Hii tabia ya chakula sijaipenda. Sawa kaka. Vipi wewe huli? Hapana kaka. Mimi tayari nishakula jioni. Hata kati anaita chakula. Niko nishasonga ugali. Niko na chambua tu matembele. Na, sawa. Mama mchawi ya.